Kwanza natanguliza niombe radhi kwa yeyote ambaye mjadala huu unaweza kumgusa. Lakini mimi binafsi kuna vitu nina utata navyo, sitamani kuviamini, lakini iwapo nitathibitishiwa ndio hivyo basi nitaamini. Kwanza maelezo niliyotoa, sitaki kuamini kwamba huyu kiongozi wa dini ni mchache wa akili kiasi kwamba ameshindwa kunielewa. Akili yangu inakataa kukubali hilo. Kwa mtu kama kiongozi, dhamana alizopewa, elimu alionayo, sitaki kuamini kwamba hakunielewa. Naomba nirejee katika Kiswahili chepesi sana. Nilizungumza hivi: sisi katika macho ya kawaida tunaweza kudhani kwenda kuombewa na shehe, yule shehe ndiyo yupo karibu na Mungu. Wakati kumbe kuna mashehe wengine hata Mungu hana habari nao kwa sababu ya matendo yao machafu. Na kuna watu wanadhani kwamba akienda kuombewa na mchungaji, yule mchungaji ndio yupo karibu sana na Mungu. Wakati inawezekana kuna wachungaji wengine kwa maovu na machafu yao wameshakuwa chukizo kwa Mwenyezi Mungu na hata usoni hawatazami tena. Turudie hapo hapo kwanza. Huyu shehe anataka awaambie Watanzania kwamba mashehe wote wa Tanzania ni wasafi. Anataka awaambie Watanzania kwamba wachungaji wote wa Tanzania ni wasafi. Katika wakati wa Nabii Ibrahimu alayhi salam palikuwepo na wachafu ndani ya wasafi. Wakati wa Nabii Lutu alayhi salam walikuwepo wachafu ndani ya wasafi na mkewe alikuwa mchafu. Wakati wa Nabii Musa alayhi salam walikuwepo wasafi na wachafu ndani. Wakati wa Nabii Isa alayhi salam walikuwepo wasafi na wachafu ndani, na wengine wakamsaliti na wengine wakamkana. Wakati wa Nabii yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwepo na wasafi na kulikuwepo na wachafu ndani. Na ilikuwa haijafika akhiri zamani. Leo tupo katika akhiri zamani. Anataka awaminishe umma kwamba mashehe wote tunaoona kuwa ni mashehe ni wasafi sana 100%. Na wachungaji wote tunaoona sisi ni wachungaji kwa macho yetu ya kawaida ni wasafi sana 100%. Sitaki kuamini kwamba akili yake inaamini hilo. Lakini sitaki kuamini kwamba anataka awaaminishe Watanzania hivyo. Sasa ngoja niliweke vizuri. Kuna watu ambao kwa macho yetu sisi wa binadamu ya kawaida tunawaona katika wajihi, tunaamini ni wacha Mungu na ni viongozi wazuri wa kidini, wakati ni wachafu na wana machafu mengi ambayo dunia inayajua. Leo hii tunapozungumza, tunao viongozi ambao kwa sura ya nje wanaonekana ni mashehe, kwa sura ya nje wanaonekana ni wachungaji, lakini ndani yao ni wachoyo, ndani yao ni wasengenyi, ndani yao ni wazinzi, ndani yao wana ushenzi na ulafi na kila aina ya matakataka. Na kwa bahati mbaya wako viongozi ambao wanayafanya haya ndani ya ofisi za nyadhifa zao. Tumeshuhudia viongozi wa Kiislamu ambao wameendewa na wanawake kwa ajili ya kuomba ushauri dhidi ya ndoa zao, na hao viongozi wakawatia dola 100, 200, 300 mkononi, kuomba namba ya simu na kuanza kuwatongoza. Na ushahidi ni nao tena mwingi, na nikisema ni umwage itakuwa ni fedheha. Wakati mwingine tunakaa kimya kufunika kombe ili mwanaharamu apite. Lakini viongozi hawa wapo na ushahidi tunao, na akitaka ni umwage aseme su. Najua itakuwa fedheha si kwake, si kwa aliyetenda, lakini itakuwa ni fedheha kwa Waislamu wote. Ndio maana huwa tunakaa kimya hatuongei. Lakini ninachotaka nimkumbushe tu ni kwamba anajua ndani ya wale ambao macho yetu yanadhani ni viongozi wasafi, wamo ambao sio wasafi. Kwenye kundi la mamba na kenge wamo. Tunajua zipo kesi nyingi za wachungaji ambao wamewapa wake za watu mimba, na kesi zimekwenda mpaka mahakamani, zimetembea hadi kwenye vyombo vya habari, na wengine walikataa hata kupima DNA kuthibitisha kama wale watoto kweli ni wa kwao au sio wa kwao. Hiyo ni moja, zipo kesi za namna hiyo nyingi sana za watu ambao ndani ya macho ya kawaida tunawaona ni viongozi wema na wasafi, lakini nyuma ya migongo yao ni wachafu kuliko hata wale tunaodhani ni wachafu.
Sitaki kuamini kwamba huyu kiongozi halijui hili. Sitaki kuamini kwamba pale alipo akili yake inamtuma wale wote tunawaona sisi kwa macho ya kawaida ni wasafi, basi ni wasafi kweli wote 100%, na wale tunaodhani ni wachafu wote 100%. Sitaki kuamini kama kiongozi mkubwa kama huyo anaamini hivyo. Lakini kama atakuwa hakunielewa, naomba nimueleweshe kwa lugha nyingine nyepesi sana, nyepesi sana. Yeye ni Muislamu na amesoma. Anajua watu waliotabiriwa pepo na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengi waliotabiriwa pepo ni wale waliokuwa hawadhaniwi. Waliotazamwa katika macho ya kwamba ni watu wa kawaida, lakini ndio hao mtume aliyowatabiria kwenda peponi. Sitaki kuamini kwamba hata hili halijui. Kuna masahaba ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa nao Bennett, alafu akawatabiria pepo watu wengine ambao hawakuwa ndani ya wale masahaba zake waliokuwa nashinda naye asubuhi na jioni. Sitaki kuamini kwamba huyu shekhe halijui hili. Lakini naomba nimsaidie, na kwa lugha nyepesi tu kwamba Watanzania sio wajinga. Watanzania wanajua, wanayofanyiwa wanayaona. Mashehe wasafi Mwenyezi Mungu awalipe, wapo. Wacha Mungu walionyoka mashallah wapo, na Watanzania wanawajua. Na mashehe wachafu wazinzi wanaingilia wanawake za watu kinyume cha maumbile, wapo, na Watanzania wanajua, na ushahidi wa Tanzania wanao. Wakati mwingine wanauficha na kuustiri kwa ajili tu ya kukataa fedheha. Kwa bahati mbaya hata mimi ushahidi nao, na nao mwingi kweli kweli. Ushahidi wa baadhi ya wale tunaodhani ni wasafi kumbe ni wachafu, ni nao mwingi kweli kweli. Kwa hiyo mara nyingine, kabla hujagusa hoja za watu wengine, elewa kuna watu wengine wana hoja nyingi zaidi na wana ushahidi mkubwa kuliko unavyoweza kufikiria wewe. Lakini turejee kwenye hoja zenyewe basi. Hebu tuangalie mashiko ya koje. Viongozi wa dini wote ni wasafi. Wote ni wasafi. Ndivyo unavyotaka kuwadanganya Watanzania. Nitasimama kwenye kauli niliyoiona kwamba wapo viongozi wa Kiislamu wasafi mashallah, Mwenyezi Mungu awalipe kheri duniani na akhera, ambao kweli wamenyooka na wamesimama katika mstari wa Mwenyezi Mungu, wapo wengi. Lakini wapo viongozi wa Kiislamu wachache ambao ni wachafu, ni wazinzi, ni watenda dhambi, ni waovu, na wana madhambi mengi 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 hadi Mwenyezi Mungu hana hata hamu ya kuwatazama usoni, japokuwa sisi kwa macho ya kibinadamu tunadhani ni wasafi. Wapo. Wapo viongozi wa Kikristo wasafi mashallah, Mwenyezi Mungu awalipe kheri duniani na kesho akhera. Wapo wasafi walionyoka, waliosimama katika mstari, wapo. Lakini wapo wachache ambao nao pia ni washenzi, ni wazinzi, ni waharibifu, ni watenda dhambi, na Mwenyezi Mungu hana hata mahala pa kuwatazama usoni. Hao pia wapo, na kwa bahati mbaya Watanzania ushahidi wanao, kwa sababu wanaishi nao mitaani kwao, wanaona matendo yao, hawana pa kusemea, na wakati mwingine wanawastiri kwa sababu wanawaheshimu. Kwa hiyo kama umepinga hoja hiyo ya kwamba kuna viongozi wa Kiislamu ambao si wasafi, na kuna viongozi wa Kikristo ambao si wasafi, hebu jichunguze vizuri. Isije kuwa na wewe kuna kundi upo halafu unahisi umeguswa. Naomba radhi, na nilitangulia kuomba radhi, naweza kushindwa kustahimilia nikatumia lugha kali kidogo, sababu mimi anapoguswa Mwenyezi Mungu na watu wanapoleta unafiki mbele ya kumtii Mwenyezi Mungu huwa naumia kidogo, na wakati mwingine tempa inapanda, alafu ninashindwa kujikontrol, lakini nitajitahidi kwa kadri nitakavyoweza. Hoja ya kusema wamedhalilishwa viongozi wa dini na wa Kiislamu na Kikristo, hiyo hoja umeizungumza wewe, na wewe ndio uliowadhalilisha.
Lakini msingi wa maelezo niliyoyasikia mimi ni kwamba wapo baadhi ambao wana machafu na wapo kweli. Na ushahidi ninao. Na ukitaka nikuoneshe niambie nikuletee ushahidi. Kwa hiyo kwa maneno mengine nisingetamani kuona umeongea kitu kama hicho. Lakini kwa sababu mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake na wewe uliteleza tufanye yamepita, ila wa Tanzania natamani waendelee kuamini kwamba ukweli utasimama, viongozi wasafi wapo na wachache wachafu wapo, katika Waislamu wapo, katika Wakristo wapo. Shekhe wangu umependa ndio hivyo hivyo, hujapenda ndio hivyo hivyo, kwenye kundi la mamba na kenge wamo. Lakini hoja ya pili ni hii ya kusema kwamba umesikia eti Muislamu akiombewa dua na Mkristo ni vibaya na Mkristo akiombewa dua na Muislamu ni vibaya. Mimi naomba niulize tu katika lugha ya kawaida wala si ya kisomi sana. Na ibada ya Muislamu hawezi akaifanya na asiyekuwa Muislamu. Huma dua ulkafiruna illa fi dhalal. Haiwezekani. Huma dua ulkafiruna illa fi dhalal. Haiwezekani. Mimi ndo mwenyekiti wa kamati za amani Tanzania na jumuiya ya maridhiano. Nimesha kushuhudia ukiombea dua watu ambao si Waislamu kwa jicho langu. Nimeshaalikwa na wewe kwenye shughuli mbalimbali, na wewe ukiwa ni msemaji, na ukaombea dua wote tuliokuwa pale, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Nataka nikuulize, pale ulikuwa unatenda dhambi kwa sababu ulikuwa unaombea wasiokuwa Waislamu pia? Lakini ninafahamu na Watanzania wanafahamu, viongozi wengi wa kidini ya Kiislamu, mashehe na maulama wengine, wana ofisi zao, vilinge vyao vya kuombea watu dua, na wanaombea Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa nataka nijue unawaambia nini Watanzania, kwamba sisi Waislamu tukiwaombea Wakristo ni sawa, ila Wakristo wakituombea Waislamu si sawa? Na unazungumza hili kwenye hadhara, dunia nzima isikie. Halafu bahati mbaya sana hawa Wakristo umewaita makafiri. Huma dua ulkafiruna illa fi dhalal. Haiwezekani. Huma dua ulkafiruna illa fi dhalal. Haiwezekani. Fanaudhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu mwenyewe amewaita Wakristo. Innal yahuda wan nasara fa innal nasara, anawaita manaswara kwenye aya chungu mzima ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyeshusha Qur'ani anawaita Wakristo kama Wakristo. Wewe leo unawaita Wakristo makafiri. Huma dua ulkafiruna illa fi dhalal. Haiwezekani. Mimi ndo mwenyekiti wa kamati za amani Tanzania na jumuiya ya maridhiano. Halafu unasema ni kiongozi wa amani. Napata mashaka kidogo. Hawa waliokupatia uongozi wa amani walitumia vigezo gani? Kama unaweza kusimama mbele ya hadhara ukawaita Wakristo wote wa Tanzania kwamba ni makafiri, kwa sababu ulitumia mfano wa aya inayoita makafiri, wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe kawaita manaswara, wewe unawaita makafiri. Nadhani sitaki kuamini kwamba hujui. Mimi nafikiri uliteleza. Na naamini uliteleza kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza nimeshaitaja hapo mwanzo. Umeshaombea watu dua wewe, wale ambao sio Wakristo, sio Waislamu. Lakini tulimshuhudia hayati Magufuli, kiongozi ambaye alikuwa si Muislamu, akiwaambia Wakristo, naomba mniombee ndugu zangu. Na tulimuona mara nyingi akiwaambia Waislamu, na wewe ukiwepo ndugu zangu mniombee. Tulimuona akiwaambia makundi ya watu waliochanganyikana, Waislamu na Wakristo, akasema ndugu zangu naomba mniombee. Sitaki kuamini kwamba unadhani Magufuli alikuwa mpumbavu
kuambia Wakristo wamuombee na wasio Wakristo wamuombee. Sitaki kuamini hili. Lakini cha pili, tumeishi katika maisha ambayo maskini, Waislamu wanaishi na wasio kwa Waislamu. Tena wanaoana, wanazaa na watoto. Wanaishi katika amani na furaha ya hali ya juu sana. Tumeona mwanamke hambagui mwanamume kwa sababu si Muislamu, na mwanaume hambagui mwanamke kwa sababu sio Mkristo. Tumeona wakiishi hivyo, na hiyo ndio amani ninayozungumza. Sasa napata tabu sana leo kusikia kwamba nikimpa zawadi leo Mkristo akinaambia baba Mungu akubariki ni dhambi. Sasa nifanyeje? Nikimpa zawadi, nimemuona mama wa Kikristo anashinda njaa, maskini, hana kitu cha kula, nimetoa shilingi 10,000 yangu nimempa, akanambia baba Mungu akubariki, nimjibu nini? Kwa sababu hiyo ni dua. Huyu ambaye nimempa chakula ameniombea dua, Mwenyezi Mungu akubariki, nimjibu nini? Nimwambie hapana, usiniombee, ni dhambi? Au unatufundisha tuanze kuwa hatuwasaidii Wakristo, na unawafundisha Wakristo wasiwasaidie Waislamu? Kwa sababu hali kadhalika Mkristo akimuona mama wa Kiislamu ana njaa, anachechema, atamsaidia. Akimpa mkate, yule mama atamwambia, baba Mungu akujalie. Hiyo ni dua. Unatuambia nini? Kwamba leo sasa Wakristo wasiwasaidie Waislamu kwa sababu Waislamu watawaombea dua na ile dua itakuwa dhambi? Au Waislamu wasiwasaidie Wakristo kwa sababu Wakristo wakisaidiwa watarudisha kwa kuomba dua na ile dua ni dhambi? Unashindwa kufafanua hapa, kwa sababu najua ulipata tu msisimko na muwashawasha wa kihisia, lakini sitaki kuamini kwamba unataka uwafundishe Watanzania hili. Na kwa maana hiyo basi, mimi niko open, very open, kwamba kama kweli umedhamiria kuwaambia Waislamu wakiona Mkristo anamwambia Mungu akubariki, wageuze shingo waondoke, tuthibitishie hilo. Na kama ulikuwa unamaanisha kweli Mkristo akimsaidia Muislamu, Muislamu akamwambia wewe Mungu akujalie, ageuze shingo akatae, basi tuthibitishie kama ulikusudia hilo. Lakini kama hujakusudia hilo, bado Waislamu na Wakristo wanaendelea kuombea na dua asubuhi na jioni katika nyakati mbalimbali, katika matukio mbalimbali. Ndio maana nikasema sitaki kuamini kwamba hukuelewa, ila ninadhani ulilibeba kihisia, kwa sababu walizungumzwa baadhi ya viongozi wachafu, ukahisi umeambiwa wewe, labda unatu uchafu uchafu twako, ndio maana imekutachi. Mwenyezi Mungu akusamehe, Mwenyezi Mungu akujalie utubie, kwa sababu hakuna mwalimu mkamilifu katika hii dunia. Sababu Sheikh Pozeo huwa anasema ukweli una tabia ya kuumauma hivi, ukweli una tabia ya kuchoma choma hivi. Kwa hiyo isije kuwa katika yalizungumzwa kuna kakitu kalikuchoma hivi, kakafanya hadi busara kidogo ikaenda pembeni, ukahisi umesemwa wewe, kumbe maskini mjumbe hauawi. Lakini hata kama ni hivyo, naomba nisamehe kiongozi wangu kwa kumwaga haya, na aliyesema naye msamehe vile vile. Lakini alichofanya, alifikisha ujumbe wa mambo matatu, na nitayarudia hapa. Katika viongozi wengi wasafi na wachache wachafu wamo. Katika Waislamu wapo, katika Wakristo wapo. Katika kuombea na dua, tunaombea na dua wote kila siku asubuhi na jioni. Na bahati mbaya Waislamu ndio tuna vilinge vikubwa vya kuombea dua Waislamu na wasio kuwa Waislamu. Na kwa bahati nzuri sana umegusia kuambia viongozi wa dini ya Kiislamu wafungue maofisi ya kuombea watu dua. Nimefurahi sana hicho kitu, kwa sababu ni kweli viongozi wengi wenye taaluma, wengi maulama wengi, wanatumia elimu walionayo kama sehemu ya ajira kufungua ofisi, kulipisha wasio kuwa Waislamu pesa kwa ajili ya kuwaombea dua, wakati ilibidi wawe na maofisi ya kusaidia watu wenye matatizo yao bure. Tanzania nzima na Afrika Mashariki, taasisi iliyopo kwa ajili ya masuala ya kuombea watu dua
na inafanya huduma hizo bure, ipo moja tu inaitwa Daru Rahma. Inapatikana wilaya ya Ilala. Ipo moja Afrika Mashariki nzima, ni taasisi inayoendeshwa na Waislamu, inaombea dua wote waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na inafanya huduma hizo bure, ipo taasisi moja tu. Daru Rahma. Wengine wote wanafanya kazi kiubinafsi. Mwalimu huyu anaka elimu yake, anafungua ofisi nyumbani kwake. Shekhe huyu ana elimu yake, anafungua ofisi nyumbani kwake, anaombea watu dua kwa hela na anawachaji hela nyingi kweli kweli. Tunayajua, tunayaona, tunaishi nayo. Lakini nitoe mfano sasa. Kama kiongozi, amsha sasa viongozi wengine wa kidini ya Kiislamu wafungue taasisi. Tumezoea kuwaona shekhe fulani, shekhe fulani, shekhe sharifu fulani, wao ni mashekhe, wao binafsi wakiyafanya hayo. Taasisi inayoendesha kazi katika misingi ya kitaasisi iko moja tu Afrika Mashariki nzima, Daru Rahma, na kwa bahati nzuri ipo Ilala na inatoa huduma za dua bure kabisa. Kwa hiyo toa wito kwa viongozi wengine wafungue taasisi za namna hiyo, wasomee watu dua, tena wasomee wote Waislamu na wasio kwa Waislamu. Kwa sababu kwa bahati mbaya, kwa sababu viongozi wa Kiislamu tumekuwa tunatumia elimu zetu kuwachaji watu pesa kwenye kuwasaidia, wanaamua kukimbilia makanisani ambako huduma hiyo ni bure. Hutaki wakina mama wa Kiislamu waende makanisani? Fungueni taasisi, muwasomee dua bure. Mnafungua maofisi majumbani kwenu, mnawachaji pesa tena nyingi, wanashindwa, ndio maana wanakimbilia makanisani. Kwa bahati nzuri, taasisi ya mfano tayari ipo Tanzania, ipo Ilala, Dar es Salaam, Daru Rahma, na inatoa huduma za dua bure, bure, bure kabisa. Lakini nadhani huu ni muda muafaka sasa, kwa sababu unafiki umekuwa mwingi sana. Wasisi tunaojiita Waislamu kumbe ndani ni watenda dhambi. Wawalo wanajiita Wakristo kumbe ndani ni watenda dhambi. Kwa sababu huu umekuwa mwingi, naomba nitoe challenge, na nitaanza na wewe shekhe, na wewe kiongozi, na wewe Muislamu wa kawaida, na wewe imamu, na wewe maamuma. Nitaanza na nyie. Katika mambo ambayo yametajwa vizuri sana kwa wingi sana ni pamoja na kuwastiri mayatima. Kama kweli sisi ni Waislamu, naomba tuanzie hapo. Dar es Salaam kuna vituo vingi vya watoto yatima, lakini nyumba za makazi ni nyingi kuliko vile vituo vya watoto yatima. Basi kama sisi ni Waislamu kweli, naomba tukawagawane hawa watoto. Kila Muislamu achukue mtoto huyu akamlee nyumbani kwake, ili apate mapenzi yale ya baba na mama, japo ni baba wa kambo na mama wa kambo. Shekhe unayenisikia leo hii, natoa challenge hiyo. Nenda kahimize Waislamu wengine wenzetu, tukagawane wale watoto yatima waliokaa kwenye vikuku, kwenye majumba ya vituo, kama vile mifugo. Tuwachukue kila mmoja, akichukue mmoja tu. Kila Muislamu mmoja akichukua mtoto yatima mmoja, vituo vyote vitakauka. Tuanze kuwagawana. Kama wewe ni shekhe, kama wewe ni kiongozi, hebu tuanzie na uongozi wako, tukaupimie hapo. Simama kidete, ambia Waislamu, wahimize Waislamu, washauri Waislamu wakachukue watoto yatima wawalee majumbani kwao, na wao wapate hisia ile ya malezi ya ubaba na umama. Tuanzie hapo. Kama kweli sisi ni Waislamu ambao tunajiona ni wasafi, tuanzie hapo. Na nitahakikisha ndani ya wiki hizi mbili nitatuma vijana wangu watembelee vituo vyote vya watoto yatima, tuone wangapi wamechukuliwa, ili kweli tunapoenda kwenye mimbari tukashika maiki tukaongea na Waislamu, tujinasibu kweli katika Uislamu wenye matendo yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu. Lakini hali kadhalika, narudisha challenge hii kwa Wakristo. Kama wewe ni kiongozi wa ukweli wa Ukristo, kama wewe ni Mkristo wa kweli mwenye imani na Yesu Kristo, kesho asubuhi amkia kwenye kituo kimoja cha watoto yatima, chukua mtoto mmoja kamlee nyumbani kwako na watoto wako, na yeye apate fursa ya kuona mzazi. Ili wale ambao wamekaa kwenye vituo na wenyewe wapate nyumba, wapate mtu wa kumuita baba, wapate mtu wa kumuita mama, wapate mtu wa kumuita kaka.
huo ndio nitasema kweli wewe ni Mkristo. Lakini naomba nitoe challenge kwa serikali. Mama Samia, kwanza wewe ni Muislamu, lakini mbali ya Uislamu wewe ni mwanamke muungwana sana. Ni mwanamke mwema, mwanamke muungwana, mwanamke usiyekuwa na makuu. Na ndio maana Mungu alikupendelea hadi ukaja kuwa rais bila hata kupita mtaani kwenda kuomba kura za urais. Naomba na wewe utusaidie. Kupitia waziri wa maendeleo ya jamii, naomba utusaidie kwa kauli moja tu na wewe. Wale wachache watakaobakia kwenye vituo vya watoto yatima, naomba tuvibadilishe jina. Tusiviite vituo vya watoto yatima, tuviite vituo vya watoto maalum. Naamini hata wewe usingefurahi ukiwa umekufa kaburini ukasikia mwanao anaitwa yatima, japo ni yatima kweli. Ndio maana tunabadilisha majina kufanya watu wasijisikie vibaya. Hatumwiti mtu kipofu, tunamwita mlemavu wa macho. Hatumwiti mtu kichaa, tunamwita mtu ana matatizo ya akili. Tulifuta neno zeruzeru, wakaitwa albino, ili tu lile jina lisiwadhalilishe, lisiwafanye wakajisikia vibaya. Japokuwa ni kweli ni zeruzeru, lakini tuliondoa tukawaita albinos, ili lile jina linalofanya wajisikie vibaya liondoke. Kama tuliweza kufanya kwenye makundi yote hayo, kwa nini tushindwe kuondoa neno watoto yatima, vituo vya watoto yatima? Kwa nini tusiite vituo vya watoto maalum, wenye kuhitaji malezi maalum, wenye kuhitaji huduma maalum, wakitazamwa watazame kwa jicho maalum? Na kuomba mama yangu Mama Samia Suluhu, Mwenyezi Mungu akuongoze katika vitu ambavyo utaacha legacy, hebu tuachie legacy ya hiki, vituo vyote viitwe vituo vya watoto maalum, wanaolelewa katika njia maalum, wapate huduma maalum na watazamwe kwa jicho maalum, ili tuseme basi mwiba unatokea ulipoingilia. Malumbano ya huyu mtu na huyu shehe yazae kitu chema. Tusikalie kujiita sisi Waislamu, Waislamu kwa sababu ya kuvaa kanzu, kukata kanzu, kwenda msikitini mara tano. No. Kama tunadhani tutaipata pepo kwa kwenda msikitini tu mara tano, wakati kuna wagonjwa wanaumwa hatuendi kuwatembelea, kuna wafungwa magerezani hatuendi kuwaona, kuna watu hawali sisi tunamwaga chakula majalalani, tumefeli. Na kwa namna hiyo tuanze na watoto wasiokuwa na wazazi. Tuwagawane, tukae nao majumbani kwetu, tuwalee kama watoto. Una wawili ongeza mmoja wawe watatu. Una wanne ongeza mmoja wawe watano. Tuwagawane hawa watoto. Shime shime tuwagawane. Na naanza na wewe kiongozi wa dini uliyeshika maiki kwenye mimbari ukasema huyu amekosea hapa, huyu amekosea hapa. Wewe uliyepatia, tuongoze hili jahazi, tukawahimize Waislamu, tuwagawane hawa watoto wasiokuwa na wazazi, tukaishi nao katika majumba yetu, na wao wapate affection, wapate ile hisia ya kuwa na mzazi, wapate hisia ya kula na ndugu zao. Tuanzie hapo. Na narejea tena, nitatuma timu ya vijana wangu 40 watatembelea vituo vyote vya Dar es Salaam ndani ya wiki hii na wiki ijayo, tuone vijana wangapi wamechukuliwa, ili siku tukisimama kujiita Waislamu tuwe kweli sisi ni Waislamu, na siku wakisimama kujiita Wakristo wawe kweli ni Wakristo. Nimeongea sana kwa ajili ya Watanzania na ninaamini wamenielewa. Na kama kuna mtu atakuwa na swali, namba yangu inafahamika. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.